tumepewa jukumu la kusikiliza na kutatua migogoro, na ndani ya mfumo wa NeST tumetengeneza kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma na sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tuna moduli ambayo wananchi wanaweza wakawasilisha malalamiko yao, rufaa zao kupitia moduli hiyo popote pale walipo Tanzania. Haijalishi, mwananchi hahitaji kuja kwetu Dodoma ili kufikisha lalamiko lake au rufaa yake. Anaweza akawa Mtwara, mradi tu awe na internet na maybe kishikwambi, au awe na laptop, awe kitu ambacho kinaweza kumsaidia yeye ku access internet na kuhakikisha kwamba anawasilisha lalamiko lake. Tuliona kufanya hivyo kwa sababu hatuwezi tukajiondoa katika maendeleo ya TEHAMA. Serikali imekuwa ikiweka msisitizo mkubwa sana, hata Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa maelekezo kwamba tutumie TEHAMA kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayofanya ni kutekeleza maelekezo ambayo tumeyapokea, lakini pia tunahitaji wananchi waweze kupata huduma ambayo ina ufanisi wa juu na kutusaidia sisi kutatua changamoto walizonazo. Sasa katika moduli hii ambayo ilianza rasmi kutumika tangu 2025 mwezi wa pili, iliyofunguliwa rasmi na Waziri wa Fedha wakati ule ambaye ni Waziri Mkuu kwa sasa, tumeshasikiliza mashauri mengi kupitia moduli hiyo. Kwa mfano, kama kwa sasa kwa mwaka huu wa fedha kuna malalamiko ambayo yameshawasilishwa kwa taasisi nunuzi. Labda niseme pia hiki kabla sijakisema hiki, tumeunganisha taasisi nunuzi zote za serikali na moduli hii. Tumeunganisha wazabuni wote ambao wamejisajili katika mfumo wa NeST wote katika moduli hii. Kwa hiyo hakuna mzabuni ambaye anaweza akasema kwamba hajaungwa, mradi tu awe anahitaji kufikia tenda ya serikali. Na ukishajisajili kwenye mfumo wa NeST ni dhahiri kwamba hiyo ni mojawapo ya huduma ambayo tutakayoipata. Sasa moduli ilianzishwa ili kujibu changamoto ambazo zilizokuwa zinajitokeza. Changamoto moja ambayo tulikuwa nayo awali ni kwamba mzabuni anapokuwa ana lalamiko lake lazima asafiri kutufuata Dodoma ili aje kuwasilisha lalamiko lake. Nyie mtakuwa wazuri wa kuelewa kwamba mtu unaposafiri kuja Dodoma ina maana kwamba utafunga biashara zako. Kama biashara inakutegemea wewe itabidi uifunge, na ukiifunga ni kwamba utakuwa umepoteza wateja wakati huo, kwa sababu watakuwa hawezi kukufikia. Kwa hiyo changamoto ya kwanza tuliondoa gharama ambao mzabuni alikuwa anaingia, kwa sababu ilikuwa inabidi afunge ofisi yake asafiri kuja Dodoma. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni muda. Muda ni fedha au muda ni mali. Kwa hiyo muda ule ambao mzabuni atapoteza kutoka amefunga kule mpaka aje arudi kwenye biashara yake hautarudi milele. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo tuliona kwamba inaweza kufanyiwa kazi moduli hii ikiwepo. Lakini pia ambazo hizi unaweza ukazitafsiri ni faida ambazo zinazopatikana kwa njia hii ya moduli. Faida nyingine ambayo ipo ni uwazi. Uwazi kwamba mzabuni anaweza akajua kwamba lalamiko lake liko kwa nani. Kama liko kwa taasisi nunuzi atajua kabisa lalamiko langu liko sasa hivi kwa taasisi nunuzi. Na kama liko kwa mamlaka ya rufani ya zabuni za umma atajua dhahiri kwamba liko katika mamlaka ya rufani ya zabuni za umma. Na kwa hiyo taarifa zote hizo alikuwa hapo awali hawezi kuzipata, lakini kwa sasa ana uwezo wa kupata hizo taarifa.